Sisi unajua tukimpigia Rais William Ruto kura alikuwa ameangaishwa sana, si ndio? Si alikuwa ameteswa? Si alikuwa amedhulumiwa? Yeye akatoa ahadi kwa watu ya Kenya ya kwamba akipata uongozi naibu wake hataangaishwa. Sisi tunamuuliza rais, weka ahadi yako, deputy president yako asikosewe heshima. Siko namna hiyo. Mnataka rais aweke ahadi yake? Wangapi wanasema rais aweke ahadi yake, aweke ahadi yake, aweke ahadi yake? Kwa sababu hii ni ahadi haina kazi mingi. Haitaki pesa, haitaki loan, haitaki World Bank, haitaki IMF, ni yeye mwenyewe na roho yake aweke ahadi yake kwangu na kwa Kenya. Siko namna hiyo. Ati wabunge wananiuzia uoga ati watanifukuza kwa kazi. Eh? Wananiuzia uoga. Si wananiuzia uoga. Mimi naambia hawa. Hii serikali tulipata na shida mingi sana. Na ile chama yetu ya UDA iko na president na deputy president. Na sisi tulichaguliwa tikiti moja. Mimi hapana, rais alinipatia kazi ni nyinyi. Si ndio? Ni nyinyi ama si nyinyi? Sisi tunasema kama hamutaki Rigathi kashagua, sasa si UDA itakwisha? Itakwisha, haitakwisha? Sasa mimi nauliza wale wanapanga jama pale. Rais wetu na kuomba, hii serikali usiharibu. Hii serikali tulipata pamoja. Hii serikali wacha tutembee pamoja. Wacha tukafanye kazi miaka tatu ile imebaki. Hapo mbele kama uko na maneno ingine unaweza amua. Lakini kwa saa hii, mimi nilipewa kura na hii watu ya Kenya. Siko namna hiyo? Akubali tufanye kazi. Tufanyie wa Kenya kazi. Si ndio? Tulipewa na yeye miaka tano. Tumefanya miaka mbili. Kazi bado anza, mambo mingi imekwama. Akubali mio miaka imebaki tatu, tufanyie wananchi nini? Vile ataamua mbele, tutaheshimu uamuzi wa? Si ndio? Simongesema namna hiyo. Kazi ambayo imebaki ni ya barabara, kazi ya mchele, kazi ya kahawa, kazi ya majani chai, na kuna kazi mingi sana ilianzishwa na rais wetu Uhuru Kenyatta ambaye haijakamilika. Si ndio? Kwa hivyo tunaomba wabunge, muende bunge mpitishe sheria ziko huko. Mufanye kazi ya wabunge. Muashie rais na mimi tufanye kazi ya executive. Dio kila mtu aheshimu mwingine. Katibu wa Doito. Niambia kama mnataka kufukuza Rigathi, hapana, ambia mimi kwenda uliza watu ya Manyata. Watu mliandika kazi ni nyinyi ama ni Mkonji? Eh? Matika kwenye ndani ya guaya. Matika kwenye ndani ya guaya. Ni hapo ikana mara katika ndani ya guaya. Eh? Mimi ni seven namna hii watu wa Embu. Eh? Oh, muka nyuma yangu. Eh? Nilisikia mjumbe mwingine hapa mbele. Anasema ati wa Embu. Ati aebu ati muko na kiongozi mwingine. Eh? Ni nyinyi mlimtuma? Ati anasema ati Embu hakuna kahawa, hakuna majani chai. Kwani yeye anakaanga wapi? Mimi nimefanya kazi ya kahawa na majani chai na maziwa kusaidia watu wa Embu. Kweli ama uongo? Sasa mjumbe akisema Embu hakuna kahawa, hakuna chai, hakuna maziwa, yeye anaishi wapi? Eh? Yeye anaishi wapi? Eh? Na mimi nauliza watu ya Embu. Tulichaguliwa juzi, si ndio? Hii ni wakati ya siasa ama ya kufanya kazi? Mnataka siasa ama kazi? Wangapi wanasema tunataka tufanyiwe kazi, tufanyiwe kazi, tufanyiwe kazi? Mimi niseme watu ya Embu. Mulichagua mimi na Rais William Ruto tufanyie nyinyi kazi. Na mulituchagua tikiti moja. Mimi nilikuwa hapo na Rais William Ruto, mkapenda sisi wote wawili. Hakuna mtu mwingine anaweza nitoa kwa kazi isipokuwa nyinyi. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Nikuwa duwa Embu. Ito tinyo mwadhuria William Ruto. Na Rigathi akashagua. Turi andu aigana. Agikorwo mundu ena thina na nie, oke amurie.
Kati huo. Okay, kiatea. Si mungetaka yote hako na shida na mimi akuja kwenu. Akuja anishitaki kwa raia. Au wananchi wa Embu. Awaambie makosa yangu ni gani. Si ndio? Ni huo. Ni aika na mara wadi kaendelea kwa ya. Eh? Sasa. Eh? Oh. Mambo ya mgoka. Si mnajua mimi natetea mgoka sana. Tunasema mgoka hapana drug. Mgoka hapana dawa ya kulevya. Mgoka ene ada. Si ndio? Mgoka na miraa ni mazao yetu. Ni kama majani chai ya makahawa, si ndio? Mimi naendelea kutetea watu ya makadamia na watu ya avocado. Na hiyo kazi tunaendelea naye. Mambo ya chai tunaendelea naye. Mambo ya kahawa tunaendelea naye. Na sisi tutaendelea kufanya ile kazi mlitupatia. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nimeona mtu hapa anasema ati bora tusiguse nini? Ndio mnasema? Bona usiguse nini? Bona usiguse nini? Asante sana. Niko hapa na mjumbe wetu. Niko na mjumbe wa hapa. Mheshimiwa Mokonji. Mjumbe wa Manyata. Ambaye ni kijana wetu shupavu. Nini mulikuwa hii area? Rigathi anapita. Ala? Fomu ni kufanya nini? Fomu ni kufanya nini? Mimi nataka watu wengine wasikie huko mbali. Muko tayari? Na nataka tufanye aje? Fomu ni kufanya nini? Fomu ni kufanya nini? Fomu ni kufanya nini? Ah, Your Excellency, asanti sana kwa sababu ya kuchagua kupitia hapa Embu. Mimi Your Excellency na kukaribisha hapa kama mbunge wa area ya Manyata. Na Your Excellency tumesimama hapa mara nyingi. Hii area Your Excellency ndio tulikuwa na nyinyi wakati tulikuwa tunaomba kura katika mwaka ya 2022. Na hawa watu walikuwa wakatuchachua na wakatupea tikiti tuende tufanye kazi. Mimi Your Excellency nataka kukuambia hawa watu walifanya kazi yao. Hawa wananchi wamefanya kazi yao 2022 wa